Sasa poa sana Hasla, ulikuwa unasema aje? Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Ni ukweli, hata pia mimi ni mmoja wao. Na niko na idea hapa. Sijui tufanye aje? Tusaidiane. Hapo sasa umeongea. According to you, tunasaidiana kivipi? Nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Hasla, aki sina hizo pesa za kununulia mtu gari, mimi sina. Wacha kulalamika. Nimewacha. Lakini situpangie kashughuli bana, mimi na grupi yangu at least tufanye. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi hata nyinyi mfanye? Imagine hatuna, sasa tutadu. Sijui my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Hatuna, that's why tunalalamika mazee. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Nile iwapo kuje nioshe hao kwa mtoni ya krio. Professor, yani ni sisi unasema tukuje utuoshe? Kwa hivyo, kama mnalalamika, jipangeni vizuri. Mbona tujipange? Kwa sababu mdalalamika siku mingi. Wee, ati muda mrefu. Can you please stop what you are saying? I am not about to stop. Then go away. And I'm not about to go anywhere. Siku moja, utarudi tu nyuma penye ulianzia. Na mimi sirudi nyuma. Sawa tu Hasla, sipingani na wewe. Wacha nionyeshe professor kitu. Professor, ona. Nini? Ile nini? Hii ni list ya ideas nataka kudiscuss na Hasla, nikianza na siasa. Kama ni siasa, ianze. Hasla, professor amesema siasa ianze. Na mimi nataka kuanza discussion. Sasa tunaweza patana wapi? Kanisani. Kanisani? Kanisani naona ni balaa. Sio vizuri kupeleka siasa kwa kanisa. Naona tukutanie nyumbani, utuite nyumbani. Nikiita watu nyumbani, wanalalamika. Wakilalamika, wacha walalamike. Lakini sisi... Hatujachokozwa mtu? Exactly. Tumekubaliana, Hasla atatoa nyumba ya mkutano. Mimi nitanua chakula. Alafu maneno yaende mbele, au sio? Maneno yanaenda mbele. Alafu tukimaliza meeting, nitaondoka na profesa niende kwake juu nitalala kwake. Let me tell you. Yes please go on. Wewe uko na kwako, niko na kwangu. Yeah, ni hivyo. Niko na kwangu, uko na kwako. So nitalala kwetu, wewe utalala kweli. Ni sawa. Nimejua vile nitajisort. So ndio. Let us proceed with the discussion. DP, I think this meeting will start this week. Ama? Wiki ile ingine. Wiki ile ingine? Okay, ni sawa. Na tutakuwa tuna meet asubuhi ama jioni? Jioni. What? It means nitakuwa natoka huko late sana. So, nitakuwa nikienda kwangu nikitumia nini? Ni gari. At least maze. Then I think mamako professor atakuwa nani driver akinipeleka kwa nyumba. Uko na mama yako? Niko na mama yangu. What is wrong? No, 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 no.